Hello, mambo. Poa. Unaendeleaje? Niko poa. Naongea na Joyce. Oh, sasa. Yeah. I have a brother hapa nyumbani. Na tangu mwezi wa sita. Amekuwa nini, mwili yake haijakuwa mzuri. Tunaongea na nani? Unaongea na Ken. Which Ken? Ama nini? Wakina kase Ken, wakina kase ati wakina kase kase nani? Kwani ulikuwa unamuita nani? Mugani huyu mwenye alikuwa jeshi? Naambiwa mlikuwa naye, so nikasema nikupigia. Nani? Si Joyce, naongea na Joyce. Ndio nakuuliza, wewe ni nani? Mimi naitwa Ken. Ken. Yeah. Kutoka wapi? So here's the thing. Chenye iko? Hello, hey. Joyce. Hey. Chenye iko? Hmm. Tangu mwezi wa sita kase haja kuwa fiti. Kase ni nani? Mwili yake ijampeleka vizuri. Hey, tafadhali kaa, una kitu ya kusema, hello. Uwashe kunipigia simu. Hello, sasa Joyce. Poa. Sasa iko hivi. Ni kama mwelewani na mwenzangu. Kuna huyu boys alikuwa Legacy TV. Amazing content.